Usisahau kushare, kusubscribe na kulike. Yani, chochote ambacho kilipaswa kufanyika hapa ndani hasa kuhusu maandalizi ya harambee na vitu vingine, tulikuwa tunakaa mimi na yeye kwanza kama kamati, alafu ndo tunatoa nje. Huyu si mwingine ni rafiki yangu Mheshimiwa Dismas Ngusa Samike, katibu wa rais mstaafu. Naomba usalimie. Karibu sana. Nitambue pia uwepo wa ndugu yangu na rafiki yangu, huyu ni Meja Jenerali Wilbert Agustini Ibuge, huyu ni mkuu wa chuo cha ulinzi cha taifa. Karibu sana. Basi kwa namna pekee naomba nianze hotuba yangu ambayo itakuwa fupi. Mwashamba Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Daru, Askofu Mkuu wa Jimbo la Songea. Mwashamba Baba Askofu Flavian Matindika Sara, askofu wetu wa Jimbo la Geita. Waheshimiwa mapadri, kwa namna ya pekee wa jubilanti. Waheshimiwa mashemasi, Mheshimiwa Balozi Profesa Dradus Kirangi, balozi wa Tanzania nchini Brazil ambaye ni mgeni wetu marumu. Mheshimiwa Meja Jenerali Wilbert Agustini Buge, mkuu wa chuo cha ulinzi cha taifa. Mheshimiwa Danieli, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye pia ni msaidizi wa katibu tawala mkoa. Mheshimiwa mama yetu Senyi Ngaga, mkuu wetu wa wilaya. Mheshimiwa Ngusa Dismas Samike, katibu wa rais mstaafu. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu DM. Mheshimiwa viongozi wa chama na serikali mlioko hapa. Mheshimiwa watawa na wenye maisha ya wakfu. Mheshimiwa wageni wote waalikwa, wapendwa waamini wote, mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Leo ni siku ya furaha na shukrani nyingi, kwani lilokuwa linaonekana kama ndoto na jambo gumu sana, kwa uwezo wa Mungu limewezekana. Kanisa letu limebarikiwa na kutabarukiwa na kufunguliwa rasmi. Tunamshukuru Mungu aliyewezesha hili kukamilika na aliyetuongoza kusimamia wakati wote wa ujenzi. Tuimwomba kwa imani na matumaini, naye akatuwezesha kulijenga kanisa letu la parokia. Tunakushukuru Mwashamba Baba Askofu Mkuu Damian Dennis Daru kwa ushauri wako, maelekezo, ukarimu wako, kwanza ukiwa askofu wa jimbo letu la Geita. Tunakushukuru kwa maono yako, maongozo yako yatusaidia kupiga hatua katika ujenzi huu bila kukata tamaa. Tunakushukuru pia kwa namna ya pekee kukubali mwaliko wetu wa kuja kulitabaruku kanisa hili. Baba, asante sana. Tunakushukuru Baba Askofu wetu Flavian Matindika Sara kwa maono, ushauri, ukarimu, utayari wa kuungana nasi kila tulipokuhitaji katika shughuli za uchangiaji, ualikaji wa wageni rasmi kwenye harambee mbalimbali na mengine mengi ambayo ulituwezesha na mengine ambayo ulitushauri katika ujenzi huu. Baba, asante sana. Kwa nishati na alafu Mheshimiwa Balozi Profesa Dradus Kirangi, wakati huo akiwa mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Jenerali Venance Salvatore Mabeo aliyekuwa mkuu wa majeshi ambaye ni mstaafu. Mheshimiwa Dr. Anna Makakara, mkuu wa jeshi la uhamiaji. Ndugu yetu na rafiki yetu Inyasi Atanazi, mfanyabiashara kutoka Geita, akiungana na wafanyabiashara wenzake Masuka, Wandera, Lichi, Dismas, Kaishe, Cornelis, Simba na wengine wote ambao kila mara mliungana nasi katika harambee mbalimbali za ujenzi wa kanisa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunashukuru Mheshimiwa Innocent Bashungwa
aliyekuwa waziri wa ulinzi wakati huo ambaye sasa hivi ni waziri wa ujenzi. Lakini pia tumshukuru kwa namna ya pekee Mheshimiwa Dr. Biteko, naibu waziri mkuu. Tumshukuru Mheshimiwa Dismas Ngusa Samike, rais, katibu wa rais mstaafu, pamoja na wote walioungana naye katika kutushauri, kutusaidia na kutuongoza katika kuandaa harambee mbalimbali. Asanteni sana. Kwa namna ya pekee nimshukuru mkuu wetu wa wilaya Mama Senyi Ngaga, asante sana. Asante sana kwa utayari wako, kwa ushauri wako na yote ambayo umetusaidia. Napofikia mwishoni, nimshukuru pia mbunge wetu Mheshimiwa Hamis Tabasamu ambaye nimeambiwa yuko pamoja, karibu yupo pamoja nasi katika kusanyiko hili. Nikushukuru sana kwa utayari wako pamoja na yote ambayo umetusaidia katika ujenzi huu. Asante sana. Mwashamba Baskofu Mkuu na Mwashamba Baskofu na waheshimiwa wageni na wote waliokusanyika hapa, naomba niseme kutoka ndani ya moyo wangu kabisa kwamba kazi hii haikuwa ndogo. Ilikuwa na changamoto nyingi, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefikia hapa tulipo. Na hivyo kwa namna ya pekee niwashukuru hawa watu wawili wafuatao. Mheshimiwa Profesa Abdulladus Kirangi ambaye leo ni mgeni wetu rasmi, kwa sasa ni balozi wa Tanzania nchini Brazil. Lakini pia Mheshimiwa Ngusa Samike. Kama nilivyosema mwanzoni, hizi zilikuwa ni injini zangu. Kila mara katika kupiga hatua moja niliwauliza hawa watu, baada ya hili nafuata lipi? Na walinishauri, twende hivi, twende hivi. Na kisha baada ya kupanga na wewe, nilimwaga kwenye kamati ya ujenzi ambao tulianza utendaji. Asanteni sana. Nalisema hili kutoka moyoni, asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa namna ya pekee niwashukuru mafundi wote walioshiriki katika ujenzi huu. Hawa walitolea akili, ujuzi, nguvu, maarifa katika kuandaa, kuunda na hatimaye kulifanya kanisa hili lionekane kama lilivyo. Ni wataje wachache. Wa kwanza injinia Cyprian Sweke, yupo pamoja nasi, naomba usimame wasalimie. Huyu alitusaidia kwanza kuchora michoro yote ya structure, lakini pia kwa ushauri mbalimbali, na yote haya hatukumlipa hata shilingi moja. Baba, tunakushukuru sana na Mungu akubariki. Nimshukuru mchoraji wa ramani ya jengo hili na mshauri mkuu katika ujenzi, huyu si mwingine, anaitwa architecture Mshana Kuvise. Naomba usimame watu wengine. Hili kanisa linavyoonekana, basi huyu bwana alikaa chini akachora na kuamua kwamba likae hivi, na wengine wote wakafata kama alivyokuwa amesema yeye. Tunakushukuru sana, tunakushukuru kwa ushauri na mwongozo wako katika kusimamia ujenzi. Hata pale ambapo ulikuwa unakuwa mkali wakati fulani kutuambia tubomoe, hakika tulielewa. Baba, tunakushukuru sana na leo tunajivunia kitu kizuri hiki. Nimshukuru injinia Samuel Kopa ambaye alisimamia ujenzi. Nimshukuru bwana Adam Masokora ambaye ndiye aliyeezeka jengo hili. Nimshukuru injinia Magembe na timu yake. Nimshukuru bwana Roki Mabura na timu yake ambao wameweka nazo. Nimshukuru dada yetu Kristina Mosha ambaye amefanya kazi kubwa ya kuweka samani mbalimbali katika kanisa hili. Nimshukuru rafiki yangu na ndugu yetu Modest ambaye bahati mbaya hakuweza kufika, lakini alitucholea michoro yote humu kanisani kama inavyoonekana. Lakini pia niwashukuru mafundi Adius pamoja na Denisi kwa michango yenu. Bila kumsahau, nimshukuru injinia Pastori Mwombeki
ambaye ametusaidia kwa ajili ya kuweka hizo kengele ambazo tunasikia pamoja na mfumo mzima wa sauti. Wote hawa tunawashukuru sana, tunaombea kwa Mungu awajalie heri na baraka kwa yote mnayofanya, ikiwemo afya njema na usalama. Mwisho, tunawashukuru wote mliokubali kuungana nasi katika tukio kubwa. Mungu awakirimie. Tunawakaribisha sana katika parokia yetu. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie safari njema mtakapokuwa mnarudi. Lakini basi tuendelee kuungana ukamilisha sehemu iliyobaki na hatimaye kanisa letu lipendeze zaidi. Kwa namna ya pekee ni washukuru wanaparokia Bikira Maria afya ya wagonjwa, na washukuruni sana. Asanteni sana. Najua haikuwa rahisi, safari ilikuwa ngumu, wakati fulani tulitofautiana, tulitukanana, tulinuniana, na wakati mwingine tulitoleana mpaka maneno makali, hata kama ni madhabahuni. Lakini yote ilikuwa lazima yafanyike ili tufikie hapa. Tumshukuru Mungu, na mimi binafsi nasema asanteni sana na Mungu awabariki. Niwashukuru kamati ya ujenzi. Hakika kamati zote za ujenzi tangu kabla sijaja mimi na nilipokuja, mmefanya kazi kubwa, na wengine wametangulia mbele ya haki. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu ili awakirimie kwa yale ambayo waliyafanya. Kamati hizi zimefanya kazi kubwa kusimamia ujenzi huu. Naombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia heri na baraka, na tuendelee kumtumikia yeye. Niwashukuru watu wote wenye mapenzi mema, na wote ambao kila mmoja tulipomkimbilia na kumuomba atushike mkono kwa ajili ya ujenzi huu hakusita. Na hata wengine ambao hawakuwa tayari lakini walikuwa na nia njema, wote tunawashukuru sana. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na kuwabariki, awaongoze katika kutenda yote yampendezayo Mungu. Na binafsi nasema kutoka moyoni, asanteni sana. Mwisho kabisa, naomba nitamke leo kwamba Mwashamba Baskofu Flavian Matindi Kasara, naomba nikuambie tu kwamba huenda kuanzia leo nitalala. Kazi hii ilifika sehemu ikanisababisha kukosa usingizi mara nyingi. Nilikuwa naenda kitandani saa 6, ikifika saa 8 usingizi umekata. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ilinijengea uchaji wa Mungu. Nilikuwa nasali sana, naamini wanajua. Kila tukiwa tukiandaa tukio tulisali na kumwomba Mungu, na mimi binafsi nilisali sana. Hatimaye leo Mungu amejibu sala zetu. Kwa hiyo huenda sasa nitaanza kulala. Lakini kwa namna ya pekee nikushukuru Mwashamba Baskofu. Kwanza Mwashamba Baskofu Daru, si tu kwa kunipa upadre lakini kunipeleka shule. Nikiwa masomoni Italia nilivyorudi, nilitamani sana kwamba nifanye kitu fulani ambacho maishani hata nikiondoka iwe alama. Mungu amenipa nafasi hii ya kusimamia ujenzi mkubwa huu wa kanisa kwa kiwango hiki. Sijui ujuzi na rasilimali nimezitoa wapi, lakini ni kupitia watu hawa. Nikushukuru sana Mwashamba Baskofu Mkuu Daru. Lakini pia nikushukuru Mwashamba Askofu Kasara kwa kunipa nafasi ya kusimamia ujenzi huu, na hatimaye naomba niwahakikishie kwamba nimeifanya kwa uaminifu. Mwisho, niwaombee washamba askofu baraka za Mwenyezi Mungu, hasa wewe unapoadhimisha jubilei ya mwaka huu. Shukrani kwa Mungu, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie heri na baraka. Na Mwashamba Baskofu Mkuu Daru,
nazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu, unapokaribia sasa au unapoendelea kufikia umri wa uzee, Mwenyezi Mungu aendelee kulinda, kujalia afya njema na usalama, akuongoze katika kulichunga kundi lilokabidhiwa. Niishie hapo kwa leo. Asanteni sana na Mungu awabariki.